I have not graduated the doctors. In fact, I am proud of you. You're always making us feel nice. But doctors, please. Mimi nikikuja kwako, tafadhali. Wacha ile ya kugongekoka sindano namna hii. No. You might make someone get a heart attack. It's not because I really eat it. But now, doc, you, wewe kama daktari. Eh? Wewe kama daktari. For sure. Surely. What do you expect of me? Ni kama wewe ukiwa daktari sasa ukuje kwa kibandaski changu. Sasa na kuwekea nyanya. Sasa nafanya nyanya hivi. Wewe mwenyewe utafanya nini? Uta faint. You faint. Otherwise, no. Even if it's a profession, I refuse it.